Cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tulikuwa tumefanya recovery ya asubuhi hii. Tumefanya solving problem ya mchezo uliomalizika jana, kwa hiyo tuko vizuri kwa ajili ya mchezo. Tunajua kabisa tuna mchezo wetu wa mwisho wa kuvuka hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine. Pia tunahitaji kushinda kwa sababu lengo letu ni kushinda michezo yote ya mashindano. Na tokea huko nyuma tulishafanya hivyo, kwa hiyo tunataka tuweze kufanikisha hichi ambacho tumekipangilia tokea tukiwa kwenye matayarisho yetu kwamba katika ligi hii basi cha kwanza tusiruhusu kupoteza mchezo hata mmoja ili tuweze kufika katika ndoto ambazo tumeziweka mbele yetu. Kwa hiyo kwenye hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajua mchezo utakuwa mgumu na huu ni mchezo wa maamuzi. Sisi tuko tayari jinsi gani tutaenda kucheza na timu ambayo tayari tunaitambua. Kikubwa mimi kitu ambacho nimejaribu kukifanya katika timu kujenga wachezaji wote kuwa katika uimara. Kwa hiyo naweza kumtumia mchezaji yoyote katika mechi yoyote. Ndio maana timu yangu rotation imekuwa kubwa. Unaona kikosi cha mechi ya kwanza, mechi ya pili kuna watu wawili waliingia direct kwenye kikosi pamoja na kwamba timu ilitoka kushinda mchezo. Na tunashauriwa hivyo, winning team never change, lakini mimi jana nimebadilisha watu wawili kwenye kikosi na baadaye katika sababu naona kuna watu watatu pia nimewaingiza pia wale ambao mechi iliyopita pia hawakucheza. Kwa hiyo mimi nina kikosi cha wachezaji 22 tu, lakini wote nimewatayarisha kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo kweli kesho kutakuwa kuna changes, kuna wachezaji wengine hawatakuwepo katika mchezo kwa sababu ya kusubiria kuona kwamba tutaichezaje hiyo nusu finali, kwa sababu hizo mechi ziko back to back, wachezaji wanachoka. Unajua unacheza leo unapumzika, kesho unacheza kesho kutwa. Watu wanatumia energy nyingi, kwa hiyo unaweza kukuta kadri mechi zinavyocheza watu wanazidi kuja chini kwa sababu ya fatiki. Kwa hiyo wewe mwenyewe mwalimu kama unaamini wachezaji wako basi lazima ufanye rotation ili mechi ziende vizuri. Kwanza tuanze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu tufikishe hapa tukiwa salama. Mimi pamoja na vijana wangu tumeamka salama na tunajiandaa na mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho sisi tumejiandaa vizuri. Tumetoka uwanja wa mazoezi asubuhi kurekebisha makosa tuliyofanya jana. Kwa tulibuka na ushindi, tulikuwa na makosa kurekebisha na yale mazuri tumetoka kuboresha. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho tunatakiwa kivyovyote vile tupate matokeo bila kuangalia nini kingine kinafuata. Kikubwa tupate ushindi ili tuweze kwenda hatua inayofuatia. Sisi tumejiandaa vizuri. Mchezo wa mpira ni dakika 90 na tunaomba tu kuwe na maamuzi fair ili yoyote mwenye uwezo ashinde. Kama Kiela atakuwa bora basi na yeye atashinda, na sisi pia tunaamini tutakuwa bora ili tuweze kushinda, na tunaomba kabisa yasitokee ambayo yametokea jana wakati tuko kwenye vyumba vya kubadilishia nguvu. Kuna wachezaji wetu karibia watatu wa kikosi cha kwanza waliondolewa, hivyo wakachanganya kidogo saikolojia ya wachezaji hata benchi la ufundi, lakini wote mmeona kilichotokea na tuko tayari kupambana na tumekuja kupanda daraja. Hicho ndio kitu ambacho tumewaahidi kutoka Masasi mpaka kuja Kigoma. Tumetoka mwisho wa Tanzania tumekuja mwisho wa Tanzania. Kwa hivyo ndio maana tukiona hata timu yetu inafanya vibaya au kuna jambo lolote ambalo si nzuri la kimpira linatuumiza, lakini tuko sawa na tunawaahidi tutafanya vizuri kesho. Tutaendelea kuwepo hapa Kigoma kula migebuka na mambo mengine yataenda vizuri. Asante. Nashukuru. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Tuna mechi ngumu dhidi ya wenzetu Stand Masasi, lakini tunauchukulia mchezo huu kama fainali kwetu kwa sababu kundi lilivyokaa tayari mpaka sasa katika timu zote tatu zilizobaki kila mmoja ana nafasi yake, lakini haitupi kiburi kuona kwamba labda sisi ndio tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya vizuri. Hivyo tunahitaji kupata pointi 3, lakini pia kwa magoli mengi kwa sababu tumeruhusu magoli 3 jumla mpaka sasa katika mechi zetu zote hizi mbili tulizozicheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni wa kimkakati, lakini unahitaji tutumie akili zaidi na vipaji vitusaidie katika kupata matokeo.